Murera tuatara kwa. Ole yutori ya asanteni kwa kutungojea mkiwa wengi. Tumekuja kwa amani na tumekuja kwa kunyenyekea. Ni kujua ya kwamba kura ni siri yako. Kura iko ndani ya mfuko wako. Hatuwezi tukainyakua kinguvu. Yetu ni kukuongeleshea pole pole, ukituelewa uamue kutoa hiyo kura na kupatia Azimio. Sio ni kweli? Na ndio naambia watu, hata ingawa hapa mko na utulivu sijaona tabia hiyo tulikuwa tunaona mahali ingine, tunasema hakuna haja ya kupiga nduru au kelele kwa mkutano. Omba kura zako, mwingine akija aombe zake, nini ni werevu mtajua ni wewe. Na hatutaki watu wa kutumana mikutano iharibiwe. Tunataka kila mtu apate nafasi yake. Na kama iko mtu hataki mata kuongea, kuja na hiyo suti yako jaribu kuninyang'anya hii. Na usitume mtoto wa wanyonge sababu wako na unyonge. Leta wako, mwambie aninyang'anye uonyeshe hao wengine. Ile kitu uwezi ukafanya, usifanye mwingine kufanya. Mimi namtuma mtuombee kura sababu hata mimi naweza kujiombea nini? Lakini tuheshimiane sababu heshima si utumwa. Sisi tumemletea habari njema, tunamwalika mjiunge nasi. Hii ni timu ya wachapakazi. Hii ni timu inatakia wa Kenya mema. Mnamuelewa Raila Amolo Odinga. Miaka yake yote amepigania wa Kenya akiwa ndani ya serikali na hata akiwa nje. Kazi yake ni kuangalia kama iko haki kwa kila Mkenya. Tafadhali mabango tuweke chini wale waweze kuniona. Kabisa. Tafadhali, tafadhali naomba. Sasa unajua hata akiwa ndani ya serikali hawezi akasahau maslahi yake sababu ni mwito kutoka kwa roho yake. Mimi sijakuwa kwa serikali kwa miaka 10 na zaidi sasa. Lakini hiyo miaka unanisikia, wewe ndio mshahidi wangu. Hata bila cheo nimekuwa nikikutetea kwa yale maneno muhimu kwako. Wakati mwingine unasikia sauti yangu hata kushinda wale wamekalia viti. Mnatuelewa na mnaelewa hii ni timu ya wachapakazi, sio timu ya mchezo. Huyu ndugu yangu Munya amepatiwa hii wizara ya kilimo na Rais Uhuru juzi juzi. Bila kukawia amenyorosha mambo ya majani chai. Bei iko juu, wakulima wanangojea bonus ile hawajaona tena. Wakulima wa kahawa amenyorosha, hata hao sasa bei iko juu. Ameingilia maziwa, pareto, mimea karibu yote, hata viazi yenu hapo mtakuta bei imepanuka. Kwa hivyo ni mchapakazi, ni mtu anaelewa kazi. Mwangalie uone, hata akiwa ni waziri wa Rais Uhuru Raila Amolo Odinga tayari ameona vile yeye ni mchapakazi. Na amesema kwa serikali yake, Munya ataendelea kuwa na wizara ya agriculture na ameongezewa biashara. Sababu palipo kilimo iko nini? Biashara. Mambo yetu yote, sababu mlima Kenya sisi ni wakulima, imepatiwa kijana yetu. Mambo ya haki na sheria iko kwangu. Kweli mwato ndiyogo ni mwono natakule ugu. Kwa yu kabeta na tuwe bau. Namu alimiyadele sugo. Namu alimiyadele sugo. Namu alimiyadele sugo. Iduwe totete kakana totete akaramada mawe. Haki yako itaangaliwa sawa sawa na haki ya kila Mkenya. Kabisa. Tunatafuta kuwafanyia kazi sababu nia ya kuwafanyia kazi iko kwa roho zetu. Sisi hatujakuja kunyakua au kupora mali yenu. Na nyamwe menyaguo na mwanelie na mokuveye. Na kemo mtu donki mudejako watu wone shiragi yate. Lazima uangalie tabia yake, matamshi yake, mwenendo wake, ndio uweze kujua ni nani huyo. Uangalie miaka ya Raila Amolo Odinga,
miaka ya Martha Karua, kuangalia tukiwa viongozi faida gani umepata. Wakati Rais Kibaki alipatia Raila kazi ya mabarabara, alinyorosha. Tulikuta mabarabara iko kwa hali mbaya, akajenga, akafanya repair, na zingine zinaendelea kujengwa za kugorofa. Hiyo ni mchoro wa injinia Raila Amolo Odinga. Mimi nilipopatiwa wizara ya maji, nilinyorosha wizara ya sheria, tukabuni sheria, nimepata katiba mpya. Hiyo ni kazi nilifanya. Hii ni timu ya wachapakazi. Na ni moyo kwera kuiketu wa dongolia. Kuangalia ni timu gani ena dongolia imara, ikitongolia vena. Ukienda pande, sifa ile imeonekana kwa wapizani wetu ni sifa, na sio sifa nzuri, sifa baya. Ni moto wa ufisadi kila mahali wanapitia. Naisho tiru minatiku ige la kigenyo, ne maudu mama na ne mumoe. Na ne mweta muiga yu ajo roge, roge tuwe doe, ne uwe. Tuanyi tandira. Ukitukua waporaji, pesa yako yote itaporo. Iyo matibabu unataka hautapata. Iyo elimi ya mtoto wako haita patikana. Kwa hivyo, tujaribu totiga ite tukionolia. Tuchague ile timu, itatufikisha mahali tunataka kwenda. Mulifurahia wakati Kibaki aliingia akasema watoto wenu waende shule wote. Si sasa hiyo mwendo wa kusema watoto waende shule akaongezea secondary, Uhuru akaja akaendesha. Sasa Raila anasema kila mtoto Mkenya, wazazi wawe wanyonge, wawe mabwenyenye, watakuwa na nafasi ya kusoma nursery, primary, secondary na hata university. Anasema ya kwamba hakuna Mkenya atataabika akikosa matibabu. Kutakuwa na bima ya kulipia kila Mkenya. Na hiyo bima wale hawawezi kulipa, serikali ndio itasimamia. Hiyo bima inaitwa Baba Care. Ati inaitwaje? Baba Care. Ujue inawezekana mambo ya matibabu, uwe mzigo umeondolewa kwa mabega yako, imechukuliwa na serikali katika mpango wa Baba Care. Mambo ya waporaji na waizi wa pesa ya umma na matumishi baya, serikali ya Raila Amolo Odinga itapambana na hiyo mambo. Na nakwambia ukiona Karua hapo, ujue hakuna mchezo. Ukiona mnya hapo, ujue hakuna tuta wasukuma kabisa. Hiyo pesa yote inapotea, itakuwa ndio inakufanyia kazi. Tumeangalia, tumeona ziko familia karibu milioni mbili hapa Kenya, wanyonge wa mwisho, hata chakula hawawezi kujinunulia. Hizo familia zitasimamiwa na serikali na kupatiwa 6,000 kila mwezi kwa kila familia, angalau wapate chakula. Na usiulize pesa itatoka wapi. Hiyo pesa yote inaporwa kila siku bilioni mbili, kila mwaka bilioni 800. Ni pesa ya kutosha kwa hii mipango yote. Sisi tushakuwa serikalini, tunaelewa ile mahali tutaenda kufunga mfereji, pesa yenu isipotee. Hii ni mikono imezoea kazi hii. Isi mikono mpya. Maana mwako ni wameringi ya kei. Ona mara ila. Na niwe ila mwega, tuwe ila mwega. Sasa na wauliza, mtusikize, mfikiria, mwja kwetu. Na kama mwja kukaliana nasi leo, siwezi nikakulaumu. Ni haki yako kuwa na maono tofauti. Lakini, lala na hiyo maneno. Leo ni kupanda, kesho tukuje kunyunyuza maji. Kesho yake tukuje kupalilia. Tutaongea nawe mpaka wale wote wa mlima Kenya walio wengi tuwe upande moja siku ikifika. Hivyo sote tuweze kuokoa nchi yetu katika azimio la umoja. Na umoja ni kuunganisha Wakenya wote. Tunataka heshima hata kwa wapinzani wetu. Tutawakosoa. Kusema ukweli sio kukosa heshima. Kukosa heshima ni matusi.
tunataka wale watashindwa washindwe na wakae na heshima. Wale watashindana wakalia viti kwa njia ya heshima. Tunamuomba tafadhali, fikiria, patia Azimio la Umoja kura zako. Hii vyama yote iko ndani ya Azimio ni yetu, lakini gavana Azimio hatuna mwingine. Kama hajakufanyia kazi, tulia, ukimpatia mara ya pili, sisi tutakuwa hapo kumuangalia na kuona ile hajatimiza amefanya nini. Hiyo ni ahadi yangu. Na hii kamusiana kadogo kanataka women rep kalikuwa hapa, simukuze mabakarua wenu. Leo mwana mwamurera Roshio atakuwa zaidi ya mabakarua. Sio ni kweli? Kwa hivyo tuendekere tugerie kuona ati tutina ita tugekate atuwa itumutige tugona wega. Asante.